Haya maisha gani tunayoishi? Kwani haya umepata kukungu wako? Lini nitakula chakula kilichopikwa na wewe? Kila kitu, anti. Kwani wewe umefunzwa na nani? Na anti amefunzwa na nani? Mke wangu. Lini utabadilika? Corona, tusiku sana. Taenda kwa nani maneno matamu kama haya? Ninapokuona basi haya, karibu. Haya, asante. Leo nimefurahi nimekuletea kitu ambacho kinapenda nafsi yako. Yaani mwangu nakupendea hapo tu maana unajua kunipatia. Nitake nini mimi tena Salma Said wa watu? Kama kupendwa ndo huko napendwa. Haya basi subiri mwao. Ansi! Mume wangu, nilikuwa namuita Ansi huko apate kukupokea huo msiba. Lakini kwa vile sui itakuwa kwa bize na jambo huko, basi nakuomba tu upeleke jikoni hapa chini. Jikoni eh? Mume wangu hamna shida, peleka tu beke kule. Acha nakuja kutizama. Jikoni eh? Ndiyo mume wangu, nimekwambia keke jikoni, anti atakuja kutizama baadaye kuna nini. Na dawa yako iko jikoni. Ndiyo mume wangu, nimekwambia keke jikoni, anti atakuja kutizama baadaye kuna nini. Mawili, hakuna chaguzi kingine, ima kumpa talaka aende kwao au kumuoa anti. Shnehi, hakuna nyingine. Wewe, kwenda kandika kwa babako. Maana unasumbua. Kwenda nenda fanya na kanenda. Mimi na kazi zangu nitakuta baada kujinga hapo. Kiwango, katika ule mfuko ulokuja nao ule
nilikwambia kuna zawadi yako nzuri. Lakini vile vile kuna zawadi mbili za mwanangu Nurat. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba katuletee ili ipate kumkabidhi mwanangu zawadi. Ah, ilo tu mwanangu. Hamna shida basi. Anti! Anti! Njoo. Kuna mfuko babako alifua anarudi kazini nimwambia kaweke kule jikoni alikuja nao. Kwa hiyo kuna vitu mule naomba kavilete. Mwangu, vitu vidogo kama hivyo unamwita tu anti, unamtuma, kwani kuna tatizo gani katika hilo? Unajua tena kuna ule usemi wa Swahili wanasema unalala hali ya kuwa ni tajiri lakini unaamka hali ya kuwa ni maskini. Ndio haya. Unamaanisha nini kusema hivyo? Ehe. Si unajua pale kazini kwetu? Kuna zile ngazi ngazi zile. Sasa ndio nashuka hivi nataka nije huku. Kiatu bwana si ndio kikateleza bwana. Eh. Basi mguu kapinda mke wangu. Unauma hapa, unauma. Du. Umepita hospitali sasa? Ah. Nilipoona uumiaji nyewe tu mdogo tu nikawa sijaenda hospitali. Na nikakumbuka. Eh. Unakumbuka yale mafuta yale nilionunua markazi Safina? Ah. Wale wa kibada wale. Sawa, nimekumbuka mbona. Eh. Sasa ni mafuta nilipokumbuka tu kwamba tunayo. Eh. Sema ina haja kwa hospitali. Ah. Eh, na nakumbuka yule jirani yetu. Ehe. Mtoto wake alivanguka. Ehe. Nilikampa yale mafuta yale. Siku mbili tatu tu mambo yakawa mazuri. Basi na mimi nikaona kwa mguu huu na maumivu haya nikipata mafuta ya markazi Safina. Basi kweli mafuta ni mazuri sana. Kwa hiyo nikaona nije nyumbani nichukue mafuta nijitibu. Sasa wewe kanichukulie mafuta ndani uje kunichua vizuri. Ila tu mama. Eh. Hamna shida. Anti! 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 Na mama. Ukiona waitwa kwa nguvu fanya haraka. Asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Muone kwanza, sikiliza. Babako karudi kazini, ameteguka mguu. Kwa hiyo kule chumbani kule kuna ile mafuta, ninogoko makastafina. Kamletee upate kumchua. Fanya haraka. Unawazimu au unakichaa? Nakuuliza, una akili timamu? Nimekwambia mafuta ya kunikia chini ya miguu mimi. Chukua mafuta kamchie baba yako. Tena mchuo kidogo kidogo usije kumuumiza, umenisikia? Fanya haraka usimame hapo. Fanya haraka, unasubiria nini? Nimekuita kwa ajili ya tuje kuzungumza kuhusiana na ndoa yetu. Wow jamani,
ni jambo zuri sana mume wangu. Kwa hakika nimefurahi na nashukuru sana. Kwa sababu nikitazama hii ndoa yetu mume wangu, ni mfano wa kuigwa katika jamii. Mume wangu unanipenda. Unanijali. Shutu nikipita ukonjo tu natamani wangeolewa na wewe. Alhamdulillah kwa hilo. Mke wangu. Mimi sikusudi hivyo. Kuna tatizo mume wangu? Tatizo lipo. Na sitochoka mimi kukwambia hili tatizo. Nadhani leo si mara ya kwanza. Leo itakuwa zaidi na zaidi na zaidi na mimi nitakwambia zaidi na zaidi. Hivi mke wangu? Mimi lini nitakula chakula ambacho kimepikwa na mikono yako? Lini mimi nitalala katika kitanda ambacho kimetandikwa na mikono yako hiyo miwili? Mke wangu, hata chai, yani chai kuchemsha au kahawa iliyochemshwa na wewe? Lakini mke wangu, kila kitu anti. Oh, mume wangu, nakuita kwa mara ya tatu, mume wangu, usitake tukagombana kwa sababu ya anti. Umenitoka ndani kwa mahaba yote, nikajua unaniita hapa tupate kuzungumza mambo yetu. Nikafurahi nimekuja na siseme vipi yani. Kumbe unakuja hapo naambia habari za anti. Anti akiosha vyombo, anti akipika, anti akitandika kitanda. Ni wajibu wake, maana hivyo vyote ni sehemu ya kazi yake. Kwani zile pesa tunazomlipa nani ni mume wangu? Na kuuliza zile pesa tunazomlipa za nini? Mpaka leo unaniita hapa nije habari za nimekuja hapa kwa ajili hiyo na mambo ya maana kumbe habari za anti. Laiti ningejua unaniita hapa kwa sababu ya anti nisingekuja, maana nilikuwa natizama tamthilia yangu. Bora niende zangu. Ai! Kachi. Sirudi mume wangu. Kachi. Nakwambia tena sirudi. Bora nikatizame tamthilia yangu bwana, sijui mabiu ataoneshwa lini. Mahandimati ndugu yangu. Na hisi itakuwa pishi la Kihindi hilo. Subiri kwanza nitakupigia, subiri. Mume wangu. Subiri kwanza. Subiri. Mala lupa sata kucheka. Mume wangu. Haya, ndo unaenda wapi hivyo? Nenda kazini. Inamaanisha Mungu kutoka mundani hujajiona wewe. Subiri kwanza. Anti! Anti! Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Namu. Anti, unanitafuta. Na kuuliza anti, unanitafuta. Una matatizo gani lakini wewe? Hebu mtizame babako. Wewe nilikwambia kila Jumapili unanyosha nguo za babako, wewe au sijakwambia? Sasa imekuwaje mpaka babako anaondoka hivi? Shati lake halijanyoshwa, limekuja na kunjana, safrani yupo. Unataka ukonje akachekwe au?
Lakini mama, nguo tayari nishazinyoosha, nisahau tu kukuletea chumbani. Kwa nini usahau? Anti, usinipande kichwani. Ninakwambia tena. Aya, nenda kamchukue babako shati, upesi. Sawa mama. Usende. Kaa hapo. Kanichukulie nguo. Mume wangu. Inuka. Kanichukulie nguo ndani. Mume wangu. Ha! Unataka kachukua nguo? Kwani kuna kitu gani mume wangu akienda nchi na kati unaona kama ninasoma? Inuka. Kanichukulie nguo ndani. Sugi hapa kidogo. Leo nikirudi kazini nitakuwa na mazungumzo na wewe. Kwa hiyo nakuomba usimwambie mama yako. Umesikia? Usimwambie mama yako na mazungumzo na wewe.